welcome to Afabo Talks TV with your host Master Afabo Kens. Leo tumeamua kutembea in a great hotel known as Manet Garden, na tumekuja tukapata customer hapa, na tunataka tuchape kitu 1-2-1-2, tujue history of life, atuambie ni nani, na pia atuambie service ya Manet Garden iko aje. So welcome, what's your name? Mi naitwa CG. CG? Yeah, that's my name. Yeah, that official name? Actually, that's the official name. CG, DJ CG, MC CG, that's my name. Oh, so, pana ona tumepatana na Mr. DJ, but wacha kwanza tu interact, then we'll come to that. So, CG, umetoka wapi, yuko na miaka ngapi? Yeah. Actually, I'm from Kirinyaga. Kirinyaga County. That is mean you are huku Kutus. Yep. Yeah. Huku ni Kutus. Huku ni Kutus kwenye tuko. Mm-hmm. And that's actually, that's my home place, eh? Mm-hmm. Yeah. So, uko na miaka ngapi? Miaka saizi na gonga 27, mister. Ah, ya, pana yuka yuka 27, ona naona kama uko 24, 25. Aha, miaka niko. Miaka niko nayo, na gonga 27, as we talk, eh? So, birthday yako ni ya which month? Mi ni wale wa December babies. December babies? Yeah. Ba. So, tutakuja. Tutakuja yu hape birthday. Aha. Me director unikubusha na tupatia date. Actually, 31st. Tukimaliza mwaka, tunafunga na mimi. So, 31st, tutapatana birthday CG. So, unafanya kazi gani? Okay, actually, mi ni DJ. DJ. Let me say, I just work with the entertainment ministry in complete. In complete. Yeah. So, bado tunasikia content itakuwa kubwa hapa. Hivya leo tumekuja tupatane tuonge hivi. So, CJ. So, as a DJ, as in music entertainment, so, are you dating? Actually, stories are dating. Saizi inabidi tutafute mahali kwanza. Unajua uzee ukura ujana. So, stories are dating, kwanza tumekanyangia kwanza. Kwanza tu hustle. After ku hustle, then tuingilie mapenzi. Like, hiyo time ikifika, unapendanga demu anakaaje. Anavaje, tabia zake, hivyo. Okay, actually. In me ni mtu wa mi upenda fashion. So napenda dem mwenye at least ataendana na mimi. In a way, ana hizi maodi mingi ati whatever, official, arafu kifaa. Mlefu, mfupi, fraction, na brownie. Okay. Hapo ni ile stance nayo. Uwa tuangalia urefu, ufupi, ubrowni. Tunaangalia moyo umependa au hujapenda. Yeah. Oh, that's good. So hiyo time ikifika tutapata kifaa. Yeah, hiyo time ikifika tutapata kifaa, which is unajua sasa ni ile kifaa itanifurahisha. Inaweza kosa kuwafurahisha nyinyi. Lakini itakufurahisha. Yeah, hata itanifurahisha. Mambo ya mapenzi na kuanga jina tricky sana. So wewe ni DJ, wewe ni MC, uko in the entertainment. So talent yako ni? Okay. Nimesema mi work on entertainment ministry kwa sababu mimi ni DJ. Mimi ni MC. Mi ni muibaji bado. Na mi ni actor. So wewe ni actor. Multi-talented. Na to make it worse, mi ni dancer. Wewe ni dancer. So, I'm just in the entertainment ministry in complete. Hata mimi nimeshangaa hiyo tunaweza kupatia ni talent gani? Juu hapo kila talent iko hapo ndani. Yeah. So like, what's your dream in that? My dream? In fact, my dream is very simple kwa sababu it's only on me. Cause whatever I dream of ni kitu ya kwanza nisiwahi ajiriwa. So I dream of in fully employing myself. Be self-employed. And to be stable in a way, sitahitaji kwenda enda interview, nipate kazi, those things now. So unataka tu enye yako inajipa. Yeah, so I dream of just to be self-contained, I myself. Yeah. So na hobby yako ni gani? Actually, a hobby, what can I say about hobbies? I can't even specify imagine. I can't specify. You utakuwa kwa dance, utakuwa kwa music. Yeah, that's why I'm saying I can't specify kwa sababu. I just like
almost everything, mm-hmm. but yenye tu niko sana sana naweza sema I can stick to it. Mm-hmm. Mm, let me say in music, maybe dancing. Mm-hmm. Yeah. Wow. That's amazing. So when niona sasa yako in entertainment, so which clothing yenye unapenda sasa ukitokea hivyo kwa usanii, kwa muziki, hivyo sasa unapenda which type? With me, mm-hmm. I'm an official man, mm-hmm. that's all. I just like being official, mm-hmm. throughout. Throughout? Yeah. So like you are black or white, if it's white in white, I'm on a penaku mix. Like, okay, I like, mi upenda kala moja, that is. Mm-hmm. Na kama if we say it's white, it's white. If we say it's black, it's black. Na, okay, so nzenye mi upata in most cases, mm-hmm. zinaendanga na those colors. Mm-hmm. But I like bright colors, you know. Mm, bright colors. Tutu kingia kwa ndrap yako hivi tutapata white. Karibu kira, you want white, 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 white. Utapata bright. Bright. Yeah, but the bright colors. The bright colors. But official in most cases. Mm-hmm. Usi expect jeans, usi expect vinyasa sana sana, just expect bright. So, juu metuambia wako kwa entertainment, eh? Mm-hmm. So, who is your favorite artist? Or who is your favorite DJ, MC, mwenye unafotanga sana? Okay. I can say an artist, mm-hmm. in a while mimi ni nafanyanga bongo music. Yeah. Na hata kama kwa mapenzi nilikwambia si yuko sana, mm-hmm. napenda J Melody. J Melody. Kwa sababu kuna venye ujitupa. J once again. Aha. Mm-hmm. Hey, ya mapenzi tu. Ngutuimbia kidogo tusikie. Aha. Kwa kuimba saizi ya tutaimba. Enye tu tunaweza tu sema ni ukiona na neneta nimeimba ni akaka mtu. Mhm. Lakini tuzimia hapo kwa sababu hatujaonyesha kama mtu. Kama mtu bado. Okay. Aha. Na bado kwa hiyo music industry kuna msanii mwenye anachukia? Actually kwa kuchukia, I can't say ni msanii anachukia, but ni venye simchukii lakini simpendi. Mhm. Tuseme Bahati. Bahati bona. Ile kitu yenye ikafanya nikose kupenda Bahati. In fact I used to be for Bahati sana. Mm-hmm. Lakini kuna vyenye alianzia majigambo zingine. Mm-hmm. Zilikuwa na wiliporo hapo kitambo. Mm-hmm. So Bahati venye alikuwa kwa gospel, akatoka kwa gospel, akaingia kwa mapenzi, mm-hmm. alafu akaingia vitu interior sana, anatuonyesha vitu interior, that is. Yeah, eh? So akatoka kutoka mtoto wa mama, mtoto wa Diana, that is. Na sports, when you fan wa team gani, ama when you fan, which sport yenye unapenda? Actually, I'm not a footballer fan. Mm-hmm. The thing which I can use as I can watch as a sport, mm-hmm. maybe the dance, the sakata dance. Eh? Mm-hmm. In those parts, mm-hmm. napenda sana kuziwatch. Mm-hmm. I like watching the new moves. Mm-hmm. I like watching how people do their videos, mm-hmm. how they creative they are. Yeah. Yeah. But about footballers, mm-hmm. in fact, I don't prefer watching football. Why? Because I bet I have not been a fan of football since my childhood. Since you are born. Yeah, since my childhood, sijakuwa fan wa futa. Mm-hmm. Nimekuwa, okay, mi nimelewa tu na music thing. Mm-hmm. So nikajipata like, napenda music throughout. Mm-hmm. And you see, that's why nimekuambia mi ni DJ. Mm-hmm. Na sometimes naedanga uyo places watu wanawachia futa. Mm-hmm. But the most approachable tunapatanga, nimepatiwa kazi ya ku-DJ. So nitakonzertate na music throughout. Yeah. Saizi, futa, whatever. A moment of silence. That's for Manchester United. Ini fanu wa Man U hapo kabisa. So, unakuwa interested in politics? Politics najipatanga, but I'm not that much deep in politics. Mm-hmm. But najipatanga kwa sababu obviously nimekwambia mimi ni MC. Mm-hmm. So utapatiwa kazi ya maybe kupigia you just talk about someone. Campaign hivyo. Campaign, whatever, unajaribu kusifia huyu. Lakini, mi sikuangi specific. Yeah. So I take that as a job. Mm-hmm.
as any other. Kama tu venye unaweza niambia nataka kuja uni DJ pahali au nataka UMC kwa harusi, then uniambia sana nataka kuna mbunge fulani anataka campaign whatever. Like the wakati wa politics, wakati wa uchaguzi wa last time, I was very much in politics, and in watu wengi walidhania mimi ni wa politics, but I just take that as a job. As a job opportunity. Yeah. And if you are the president, unaweza fanya nini? In fact, if I'm the president, ile kitu unaweza fanya, like, I think on my side it can change Kenya from the way it is. Kana sahi tuna reject the rejection of the financial bill 2024. Yeah. And ndio maana nimesema if I was the president, unaona youth. Yeah. Youth make the country. Mm-hmm. So kitu ya kwanza ningesikiza youth wanataka nini na nitawasaidia na nini. Mm-hmm. That's now me as a president. Eh? Yeah. And try to improve what is possible. What yenye sio possible ninaachana tu nayo kwa sababu in most cases itakuwa it won't be useful, let me say. It won't be useful to the youth. Yeah, nasema youth kwa sababu manze youth ndo wengi. In the, let me not say in country Kenya, let me say in the world. Youth ndo wengi. Na if uweza tu kujua what youth need na yenye utaweza kuwa move na yenye haitaweza, in fact umerind. So hapo uko direct umekuwa the president. Yeah, umekuwa. Okay, si ati umekuwa the president. Ni but umeridhisha the youth. Na you know venye unaridhisha youth, ndo wazazi wataridhikia hapo. Kwa sababu uwezi niambia mu youth ako tu anaradarada tu hivyo na mzazi anafurahia. Ukipatia hiyo youth kazi, at least ata support hadi mzazi. Yeah. That's why I say youth first. I think that. Well, Kitty, 2027 to patana kwa Barot as the president, we shall give you as the president of the youth. Oh, mkisimama na mimi na wapigia. Siasa. Okay. Uh-huh. Which crazy thing has ever happened to you, or crazy thing yenye ushaifanya? Crazy thing. Mm. The most crazy thing yenye I nishawahi come across nayo. Ni kupatiwa kazi ya MC na ex wangu kwa harusi yake. Pulo that thing. Ukapatiwa kazi ya MC na your ex kwa at her yake. Wedding. Yeah. Hey, how was that? Utambia experience ilikuwa. In fact, it was good to me. Because all what the advices zenye nilikuwa napeana, nilikuwa napeana out of experience. Experience. So I was like, na address huyu jamaa out of experience eh? And at some cases unaona like dema amefinyiliwa kidogo, but umeongea tu ukweli lakini unajua others hawajui. Ni wewe tu na yeye, nyinyi tu mnajua. Yeah. Na the type of music yenye ulikuwa unacheza huko si ukimuona. Okay. Ama wataachana tu. Mimi nakuanga zile za and tunaweza kosana saa hizi na unipatie kazi, sitaweka nyimbo za kukukata. Nitacheza kitu yenye ina at least nipate kazi nyingine kwa mtu mwingine. So siwezi kata mtu kama umenipatia kazi. Despite tumekosana, despite we are not in good terms, kazi nachukulia kama kazi. Yeah. So, Mr. CG, you said you are Miss MC, DJ, musician. What can you tell a youth mwenye anataka kufanya, mwenye ni dancer, mwenye ni mwimbaji, mwenye anataka kuwa DJ, na tena utupatie recommendation ya Afabo Kings TV, how you felt it? Okay, manze nianze na yo ya youth. Yeah. Kwa youth, hakuna mambo mingi mimi naweza waambia. Youth yenye tunatakiwa kufanya ni kujituma. Just that, kujituma despite whatever you do. Alafu usikoje hadi msee anzie kitu ndo na yeye uone kama you can try. Try your own thing. Manze youth, try your own thing. Alafu tujitume na sacrifice. Manze we can make it. Alafu ya the TV. The Fabo Talk TV. Let me say mnafanya kazi poa. Thank you. Na I like it.
venye mnaenda interior mkijua news wanatakaje, yeah. Kenya kukoaje, na at least the talk inafanya mtu akuwe like open up kidogo, na unajua the more you talk the more relieved you are, yeah. So let me say I like you people. Next time if you want to talk about something, find me and I'll be around. Okay, tupatie your social media that's called hizo za DJ, msanii bali tunaweza kupata, tupatie kazi. Okay, to get me, it's very simple. Just download everywhere. CG Kirinyaga, CADG Kirinyaga. CADG Kirinyaga. The other thing, maybe number sasa, mm-hmm. I can give out kwa sababu. Okay, number mi sinanga limit, you can call me anytime. Hata sana na usiku. Hata sana. Juye ni single, romana nasema hivyo. Okay, the number I shouted, 0727-684252. Repeat again. 0727-684252. Call me, DJ CG, Taiki. Wow. So that was Afabo Talks TV with your host master Afabo Kens, with my guest CG to Manet Gardens. So hook Manet, kitaka any accommodation you can find it. Even the hall, kama saa hii nasikia, mtasikia kuna kelele kwa nyuma, kuna church ime... without a wakobora, ime rent. A hall. So, this was Afabo Talks TV. Like, comment, and subscribe to our channel. Thank you.